for your attention on my lecture. Now we are proceeding with the arrange instrument and the equipment for common medical and surgical procedure. We have already passed through common medical and surgical procedure. First we started with the catheterization, after that we came with the wound dressing. Now we are proceeding with the following procedure: incision, drainage and suturing. Tunatumbua jipu na kulikamua, baadaye tutaangalia jinsi ya kufanya suturing au kumshona mtu, wakati mwingine inaitwa stitching. Learning objective: by the end of this session, student expect to be able to define the term incision, drainage and suturing. This instrument is used for incision and drainage to describe the procedure for incision and drainage. This procedure and the different materials used for suturing. Definition of term: incision and drainage is a procedure done under very aseptic condition in order to open and abscess for purpose of draining pus. Kwa tunafanya kwa ajili ya kumchana mtu na kuweza kutoa kuondoa uchafu kama usaha. This is a common procedure for treatment of an abscess. An abscess or infection with pus may not heal when on it is occur, or even with antibiotic unless pus drainage in order to promote healing. Jamani, kidonda chenye jipu hakiwezi kupona hata ukimpa dawa za aje za kunywa, mpaka tu tuliondoe jipu na tuhakikishe kidonda kikipatikana basi kipone. An infected skin that contains pus may need to be drained via cut if it does not respond to antibiotic. Kwa mfano kidonda kina usaha, inabidi tukikate kama tukitumbue kama akirespond kwa kumpa antibiotic. This allows the pus to escape and the infection to heal. Suturing, kumshona mtu sasa. Surgical procedure in which soft tissue of body that are cut are united by stitching them together. Kwa hiyo zile ngozi kama zimekaa pembeni, unazikata na kuziunganisha zikae pamoja. Instrument used in incision drainage. Tunatumia vifaa gani? Incision drainage set contains the following. Kuna scalpel needle number 3 or number 4. Scalpel scalpel handle. Hizi ni vile vya kumweka vinavyokata, niliwaonesha siku ile kale ukisqueeze kwa mbele kinatokea kiwembe kinakuwa kipo hapo. Sponge holding forceps. Hii ni forceps ambayo ya kushikia sponge. Artery forceps, sinus forceps, kidney dish, gall port ziwe mbili, scissor, sterile dressing towel for draping. Scissor mikasi, gall port, kidney dish inafahamika. Bottom shelf, drum of sterile gauze, lazima tuna drum in sterile gauze. Pair of surgical glove, pair of disposable glove. Kwa hiyo na surgical glove na glove za kawaida. Antiseptic, povidone, iodine, savlon au deto. Hizi ni vile ambavyo tutaenda kupaka kwenye kidonda baada ya kuwa tumetoa usaha. Bandage au adhesive plaster. Kwa hiyo na bandage au plaster, receiver for the dirty au swabu za kutokea uchafu. Procedure for incision and drainage. Tunaanza sasa kufanya kutumbua jipu. A doctor will cut into lining of absence allowing the pus to escape. Pale kwenye kanani lining of absence, pale kwenye ka kichwa kale kajuka kabisa ambao kana usaha na kata hapo ili uchafu utoke, either through a drainage tube or by leaving the cavity open to the skin. Kwa hiyo unaweza ukachukua drainage tube ukaingiza ili uchafu utoke mule, au kwa kuacha uchafu utoke. How big is the incision is depending on how quick the pus is cutted. Kwa kama uchafu unatoka kidogo, unaweza ukatoboa tu uchafu kaisha wote, lakini kama uchafu ukitoboa lakini bado ni mzito, bado unaweza ukasize ukakata zaidi. Once the absence is open, the doctor will clean the get the wound sare with saline. Kwa unachukua uchafu kishatoka, unachukua kuirrigate, jamani ni kumiminia maji, unachukua normal saline unamiminia
kile kidonda, unahakikisha uchafu wote unatoka. If it is not too large or deep, the doctor may supply pack the abscess wound with gauze to 24 up to 48 hours to absorb the pus and discharge. Kama sio kidonda kikubwa zaidi, basi unaweza ukaingiza gozi, unaipaka gozi kwenye iodine, alafu umekisha safisha, alafu unapaki mule gozi unaacha. Baada ya masaa 24 utakuta ule usaha wote umekuwa absorbed, baadaye unaendelea kutreat kidonda. If it is deeper abscess as a drain tube may be inserted after cleaning out the wound. Kama kipo labda kwa ndani, kwa mfano huko kwenye korodani ukichana ukatoa uchafu, unaweka tube, unaibana, unaacha uchafu unakuwa unaendelea kutoka kwa kupitia ile tube. Once the tube is in place, the surgeon closes the incision with simple stitches and applies the sterile dressing. Drainage is maintained for several days to help prevent the abscess from reforming. Kwa hiyo unaweza ukaacha ile tube kwa siku kadhaa hata tatu, ili ule usaha usijitengeneze tena. Good analgesic is required in the easy stage. Lazima umchome dawa katika wakati unafanya hizi stage zako zote. When the cavity is granulated, silicone foam dressing may be used. Small abscess after drainage need only dry dressing the cavity filling the lead from beneath. Instrument used for suture. Hiyo ilikuwa ni jinsi ya kumdress mtu. Instrument for suturing, vifaa gani natumia wakati wa kumfanyia mtu kumstitch. Round bonded needle for subcutaneous fat. Curved, inakuwa imejikunja kidogo hivi, imejikunja kidogo hivi. Needle holder. Cutting needle for skin curved, ya kukatia. 10 up to 20 mili syringe for local anesthesia. Huwa na syringe ya miezi 10 kwa ajili ya kuwekea guns. A gall port, kidney dish, sponge holding forceps, toothed dissecting forceps, a pair of scissors na mkasi. Artery forceps, handle for surgical blade, surgical blade, hivi ni blade ni viwembe. Sutures ni nyuzi zenyewe. Cotton and gauze swab, antiseptic sterile glove. All equipment and material must be sterile. Kila kitu lazima kiwe sterile. Sterile kiwe kimewekwa kwenye sterilization machine na kiwe kimesafishwa vizuri. Instrument and materials for suturing, incision and drainage in theater. An absorbable suture, pain cut gut, natural modified man-made fibers. Kuna plain cut gut, hizi ni nyuzi za kumshonea mtu. Moja inaitwa plain cut gut, ndio tunaoitumia mara kwa mara. Kuna chromic natural modified, kuna galicoid au synthetic blade, kuna synthetic bladed polyglactic, kuna polydioxonan synthetic monifallible. Hizi lakini common sana tunatumia chromic cut gut na plain cut gut. Nani absorbable? Hizi ni absorbable ambazo ukimshona mtu absorbable zinayeyuka ndani. Kwa mfano mtu unamshona, umemfanyia operation, umeunganisha utumbo na utumbo, unaweka na absorbable, alafu ukimfunga kwa nje unaweka nani absorbable. Nani absorbable ni silk natural, hii ndio tunaitumia mara kwa mara. Hizi zingine ni lined, kuna stainless steel wire, kuna nylon, kuna polyester na polypropylene. Kwa hiyo cha kubwa sana ni silk ambayo tunaitumia kwenye nani absorbable. Active demonstration instruction, this activity will take place in the theater. Kwa hiyo jinsi ya kufanya hii procedure mpaka iende theater. The nurse will show you instrument used for suturing and different materials in the suture used for incision and drainage of abscess, na vifaa vyote ambavyo tutaviona hospitali. You'll be allowed to hold instrument and suturing material, be prepared to ask any question and you may have.
Jiandae kwa ajili ya maswali, na unaweza ukaruhusiwa kubeba hivyo vifaa na kuviangalia na kuvishika jinsi ya kufanya suture. Lakini kabla tujamaliza, tuangalie video ambayo inaonyesha jinsi ya kufanya suturing, jinsi ya kufanya hii inaitwa simple continuous suturing. Kwamba tunakuwa tunashona kwa muendelezo, na hii kama kidonda kinakuwa kikubwa, kama sio kidonda kikubwa basi tutafanya interrupting, utafunga utakata utamaliza. Hapa hii ni godoro jamani, ambayo unaweza ukafanya hata wewe mwenyewe ukiwa nyumbani, namna ya kujifunza. Lakini hii inaitwa needle holding forceps. Hii ndio suture yenyewe ambayo inaweza ikawa silk au catgut. Alafu na tunakuwa na kidonda chetu hapo. Kwa hiyo hii inakuwa ni kwa ajili ya wound holding forceps. Unabana wound yako hapo, na suture inakuwa imekuwa imebanwa vizuri kwenye forceps, ambayo itasababisha unakibana inakuwa ina meno imebana, ili uweze kuingiza vizuri, kwa sababu ukichukua uchomeke kwa mkono unaweza kujichoma. Kwa hiyo tutaona hapa namna anavyofanya. Unanyanyua ngozi, unaingiza hivyo, unapitisha mpaka huku pembeni, una support, alafu hii inakuwa ni kwa ajili ya kushikilia, alafu unavuta hivyo. Jinsi ya kuishika sasa, nido yako imejikunja hivi kidogo, imekaa kama mundu. Kwa hiyo utaingiza kidole hapa katikati, alafu utaweka hivyo. Hapo ndio itasababisha usiweze kujichoma. Alafu utakunja hivyo nani yako. Kuna wengine unakuta mauzi yanasambaa mpaka mwisho wa siku unajikuta yanajifunga, unashindwa kushona vizuri. Fundo la kwanza lazima uhakikishe unaliroki, unalifunga kabisa. Unakunja, unabana hivyo. Hajatumia vidole, unaona hapo anatumia tu hiyo forceps kama vidole kuchukulia, kukunjia. Anafunga kabisa, hata mara tatu mara ngapi, kuhakikisha kwamba hapa hakiwezi kufunguka. Baada ya hapo unaendelea sasa, unachukua scissor, hiyo ndio pair of scissors, unazisema unakata, alafu unaruhusiwa kushika huko kwenye nido, lakini unakuwa uko careful. Lazima unakuwa na assistant mwingine anakushikia kwa huku. Ukiwa peke yako pia unaweza ukafanya, na unaona haingii mpaka huku ndani. Huku ndani utapata heal penyewe, by primary healing pata heal penyewe. Kwa hiyo wewe unakutanisha tu hizi tissue zikae vizuri. Utaendelea hivyo hivyo mpaka utakapofika mwisho, unafunga. Unamwambia assistant anakukatia hapo, unakuwa umemaliza. We are finishing by looking key point. Incision and damage is a procedure done under
very aseptic condition in order to open abscess for purpose of draining the pus. The abscess of infection with the pus may not heal well on its own or even with antiseptic unless pus is drained in order to promote healing. Suturing is a surgical procedure in which soft tissue of the body that are cut are united by stitching them together. Kama tulivyoona, unaunganisha upande wa pili na wa pili ili vikae pamoja. Evaluation: what does the following incision, what is the suturing, what is the drainage, what are the instrument used for incision and drainage of abscess? Thanks for listening. Go and find this reference for further explanation. I hope when we meet again, we are going to see all of those issues in practical manner. Kwa tuhakikishe tunasoma ili tukikutana tu tunaanza kwenda wodini, tunaanza kujifunza kwa njia ya practical. Asanteni kwa kunisikia, nawatakia siku njema na utekelezaji.